wanafunzi wote na waumini murembe. God is good and all the time. Asante sana. Mimi naitwa Godfrey Osotsi. Mimi ndio seneta wa kaunti ya Vihiga. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu leo sio mara ya kwanza. Nimekuwa hapa mara kadhaa kushiriki hapa, na kila wakati nikija hapa mimi napata baraka. Nakumbuka nilikuja hapa nikuwa mbunge maalum muhula ile ingine, mkaniombea, mkasema Mungu anisaidie niweze kupanda. Na nikarudi hapa tena na baraka nikiwa senator wa Vihiga County. Na tena leo nimerudi tena na baraka ingine kuwa deputy party leader wa chama cha ODM. Wakati jana tulikuwa tunaelezana kwamba tutaomba wapi, mheshimiwa kanoti hapa akasema tukuje hapa. Na mimi nikaambia waziri hapa ndio tutakuja. Si tumekuja? Kwa sababu mimi najua hapa iko baraka. Bwana CS hapa iko baraka. Na mimi kule Vihiga County, mimi natoka Luanda, na mimi ni jirani ya the late Archbishop Byron Makoka. Na yeye kwa ukoo yangu ni kama baba yangu. Alikuwa mtu wa muhimu sana kwangu. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kuwauliza mtuombee. Waziri wetu mpya mheshimiwa Oparanya amekuja pia kwa maombi. Kwa sababu vile mnajua kwamba sisi kama chama cha ODM, hawa wajamaa kazi ilikuwa imewashinda. Wakatafuta usaidizi. Na sisi tukawaambia mkitaka tuwapatie wataalamu, tuko na wataalamu wa kutosha. Tukawapatia mheshimiwa Oparanya, mtaalamu mkubwa. Tukampatia mheshimiwa Joho, waziri, si ndio? Na wale wengine. Kwa hivyo sisi kama ODM, kwa sababu walituuliza wanataka usaidizi, tumewapatia wataalamu, na nyinyi mliona vile walikuwa wanajibu maswali pale. Si ni wataalamu? Walijibu maswali hata bila kusoma chochote, kama Oparanya hapa. Kwa hivyo kama ODM, sisi kama ODM hatuna mkataba na chama cha Kenya Kwanza. Ile kitu tumefanya, tumewapatia tu wataalamu wao wetu waende kuwasaidia kazi. Sisi bado ni chama kivyetu na chama cha upinzani. Kama watafanya mazuri, tutawaunga mkono. Kama watafanya makosa, tutaendelea kuwakosoa. Ama namna gani? Sababu sisi kama chama tunasimamia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunajua kwamba wale mawaziri ambao tumepeana, na si mara ya kwanza. Mnakumbuka wakati wa Moi, wakati aliona nje inaenda mbaya, si alileta wakinaliki kwa serikali, wakina Oduoru kwa serikali. Sasa hii jambo pia sasa imekuja tena. Kwa hivyo hiyo ndio message yetu kwa chama cha ODM, bado tuko imara na tutaendelea kuwa imara. Na sisi tumechaguliwa juzi kama deputy party leaders. Mimi nikichukua nafasi ya ndugu yangu, baba yangu Oparanya. Kule Mombasa tuko na Abduswamad ambaye amechukua nafasi ambayo ilikuwa ya Joho, alafu tumeongeza watatu, mheshimiwa governor Simba Arati. Si mnaona sisi wote ni vijana? Sasa ODM itaendelea kuimarika. Na tuko na viongozi ambao wako mheshimiwa Ladu hapa, kiongozi wa nguvu. Tutatembea pamoja. Sawa sawa. Kwa hivyo ODM bado itakuwa chama
cha nguvu. Na wenzetu, mheshimiwa Mparanya, wakimaliza kazi, watarudi tena kwa chama tuendelee mbele. Sindio? Kwa hivyo wanachama wetu, msikuwe na wasiwasi kwamba mambo gani inaenda. Na baba bado yuko. Hata akienda kule Addis Ababa, mnajua Addis Ababa, kutoka Addis Ababa paka Nairobi ni saa moja na nusu. Sindio? Sasa baba atakuwa naenda huko, anafanya kazi kuanzia Monday. Ikifika Friday, yeye yuko hapa na sisi tunachapa siasa. Ama namna gani? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Na nikirudi tena upande wa mheshimiwa Oparanya. Unajua mimi nimeona majabu. Kwamba katika jamii yetu ya Waluya, tumekuwa na watu wengi ambao wamechaguliwa viti kubwa. Tumekuwa na makamu wa rais watatu. Sindio? Wamalwa, Musalia na Awori, sindio? Na pia tumekuwa na nyadhifa zingine. Lakini ile uteuzi ambao imeleta Waluya wote pamoja, mirengo yote ya siasa, makabila yote ya Waluya imeleta pamoja, ni kiti ambayo Oparanya amepewa. Na mnajua ni sababu kwamba wakati mheshimiwa Oparanya alipewa nafasi kule Kakamega County kuwa governor, yeye ndiye ametuonyesha kwamba ugatuzi ni muhimu sana. Alifanyia watu wa Kakamega kazi ya kutosha. Kwa hivyo watu wetu wako na imani kwamba mheshimiwa Oparanya wakati anaenda pale atatufanyia kazi ambayo itaonekana. Kwa hivyo mheshimiwa Oparanya, sisi tunakuombea kwamba wakati unaenda pale, wewe mimi na kujua wewe ni mtu ambaye unajua kazi. Chapa hiyo kazi, hao wa mama wapatie mikopo. Sababu hiyo wizara yako inasimamia mikopo. Hawa wazee wapatie mikopo. Hawa vijana wapatie mikopo. Waweze kujiendeleza, si ndio? Jambo lingine ni kwamba mheshimiwa Oparanya, yeye tumetembea na yeye. Na mimi nimekuwa mwaminifu sana kwake. Na pia nikakuwa mwaminifu kwa baba. Ndio kwa maana wakati nafasi ilifika, ni nani atakuwa deputy party leader wa chama cha ODM kuchukua hiyo nafasi ya Oparanya. Hatukuwa na shida sana kwa sababu mimi ndio nilikuwa number one kwa mambo ya loyalty na commitment to the party. Kwa hivyo wale ndugu zangu ambao pia walikuwa na angalia hii kiti, mimi sikuwachimba. Mimi nilipewa kiti kwa sababu ya uaminifu yangu kwa mheshimiwa Raila Odinga na mheshimiwa Oparanya, na kwa sababu ya ile kazi yangu. Kwa hivyo hiyo kelele mingi, oh sijui ingekuwa Busia, ingekuwa Kakamega, ingekuwa wapi, mimi nawaambia hiyo kelele tafadhali tuache chini. Mimi kama kiongozi wenyu deputy party leader nitahudumia mtu yote. Uwe gavana, uwe mbunge, uwe mwanachama wa kawaida, mimi sasa mimi ni wenyu nyinyi wote. Na mimi nitaendelea kuchukua advice kutoka kwa Oparanya. Nitakuwa namconsult kwa kila kitu. Ndio chama chetu kiendelee kuwa na nguvu. Sasa sitaki kwenda zaidi ya hapo. Mimi ni kusema kwamba tutarudi tena na tena na tena. Bwana Kanyala Bandu huyu, yeye kila wakati tunakuja hapa na tukaribisha. Tutarudi tena na tena na tena. Na hii kwaya ambayo nimeona hapa ikiimba mzuri, nitashirikiana na Bwana Kanoti na Kanyala Bandu, nitawanunulia gitaa mbili. Nikuje hapa ndio hiyo nyimbo mkiimba inaingia sawa sawa, si ndio? Nasema asanti sana. Sasa ni nafasi yangu ya kukaribisha, msimame nyinyi wote.